kusema. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Ningeomba kuchukua fursa hii adhimu kabisa kuweza kuwashukuru wote walioweza kufika katika eneo hili. Shilole, hebu njoo kwanza. Njoo, njoo, njoo. Hey, I'm beginning my coffee, jamani. DJ, mlete huyu. Yeah. Shisha, baby. Sama. No, baby. Poa, mambo. Yes. Niko safi tu. Upo. Nipo, mheshimiwa. Uligombea? Mheshimiwa, sijagombea. Nilikuwa nasubiri viti, yaani mimi nasubiri ubunge wa viti maalum. Basi nitakupa ni simalizi mwana. Aya, Nuhu Mziwanda, njoo bwana. Yeah. Hey. Mambo, niko poa kabisa. Salama. Mungu anasaidia. Nasi nikukuone bwana. Weke wewe si mali wewe. Unaona hawa? Wapigieni makofi bwana. Wajua wanafarijika sana. Farijika sana mbona vijana wangu napokutana nao nje ya nchi hawa. Ni watu ambao wanaweza kuwasaidia katika kukuza sana lazima na kiuchumi. Na hiyo nimefarijika sana. Ongera sana. Asante sana mheshimiwa. Kwani kama hiyo utarudi Igunga? Uwezi. Mambo safi. Haya bwana, kila heri bwana. Haya DJ, urudishe bwana, nashukuru sana. Haya. Yeah.